Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tunakutukuza Mungu na kukuinua peke yako na kusema ndiwe unayestahili. Asante Yesu kwa ajili ya jioni ya leo ambayo umetupigania na kututetea watoto wako, siku ya tatu ya mwaka 2020 ambayo umeendelea kututunza na kutupigania. Asante kwa kutuepusha na mabaya yote. Asante kwa kutulinda na hatari zote, e Bwana. Asante kwa wema na fadhili na neema yako ya ajabu katika maisha yetu. Wewe ambaye ni Mungu unayestahili sifa, heshima na utukufu. Wala hakuna Mungu aliye kama wewe. Tunakuabudu, tunakutukuza na tunakuinua mfalme. Unastahili wewe peke yako. Asante kwa ajili ya jioni nyingine ambayo umetupa. Nasi tunaomba rehema na toba madhabahuni pako, pale tulipoenda kinyume na mapenzi yako, e Bwana, katika kuwaza, kwa kunena au kwa kutenda kwetu. Utusamehe na uturehemu mfalme. Imekupendeza Mungu ukatukusanya tena katika madhabahu yako hii jioni ya leo, na wale wanaotufuatia kwa njia ya Upendo TV na wanaotufuatia kwa njia ya TV online YouTube. Asante kwa ajili ya kila mmoja, e Bwana, na yeyote yule atakaye kuja kuangalia ibada hii baada ya kurekodiwa. Baba, katika jina la Yesu tunaomba ulihudumie kanisa lako tena jioni ya leo, nasi tukiomba neema yako itufunike na uwe pamoja nasi ukituongoza. Baba, tupiganie na kutuonekanikia kwa kiwango kile ambacho umekikusudia wewe mwenyewe. Asante kwa ajili ya uwepo wako na neema yako katika madhabahu hii, na tunaendelea kwenda kinyume kabisa na nguvu za giza na maashera wa shetani na makusudi yote ya kipepo. Hayana mamlaka katika madhabahu hii. Tunajidhabihu damuni mwako na tukifunika ibada hii madhabahuni pako, tukiomba utuongoze na uwe pamoja nasi, e Bwana. Yoyote anayetusikia mahali popote aliye na shida mbalimbali, magonjwa au taabu, tunaomba neema yako ipite wakati wa neno, neema yako ipite wakati wa maombi, naye atakavyoendelea kuomba kutana na haja ya moyo wake. Baba, tunaomba useme nasi, anza pamoja nasi katika ibada hii, na uendelee pamoja nasi na umalize pamoja nasi, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme amen, kwa kumpigia na Yesu makofi mengi mengi. Haleluya. Basi ninaomba uketi katika uwepo wa Bwana. Mungu awabariki sana watumishi wa Mungu. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa moyo wa unyenyekevu sana tunapenda kumshukuru Mungu kwa ajili yako na kwa ajili ya kila mmoja ambaye unafuatilia ibada hii ya jioni ya leo. Ni Evening Glory kutoka KKKT Diocese ya Mashariki na Pwani, usharika wa Kijitonyama, ibada ya masifu ya jioni. Tunapenda kuwakaribisha nyote kwa unyenyekevu sana, na Mungu akubariki wewe ambaye umeweza kufika au unaweza kutufuatilia. Tulioko mahali hapa tunaweza tukampigia na Yesu makofi tena mengi mengi kwa neema hii aliyotupa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nitaleta tangazo moja tu muhimu sana kwa niaba ya mchungaji kiongozi pamoja na mwinjilisti na baraza la wazee. Tunapenda kuwakaribisha katika ibada ya kwanza ya mwaka 2020 ambayo itafanyika siku ya tarehe tano, ni Jumapili ya tarehe tano, ni Jumapili ya kwanza. Ibada itakuwa ni moja, na itakuwa ni ibada ya kusifu na kuabudu, na tutamtolea Mungu fungu la kumi, na itakuwa ni ibada ambayo kwa neema ya Mungu, Mungu atatudumia kupitia mtumishi wake Dr. Eliona Kimaro pamoja na watumishi wengine wote watakao kuwepo katika madhabahu hii. Tunapenda kukukaribisha sana katika ibada hii ya kwanza ya Jumapili ya kwanza ya mwaka 2020. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Luka Mtakatifu, mlango ule wa 22, ule mstari wa 44, tutasoma mpaka mstari wa 46. Luka Mtakatifu, mlango wa 22, ule mstari wa 44, tutasoma mpaka mstari wa 46.
naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki akazidi sana kuomba. Hari yake ikawa kama matone ya damu ya kidondoka nchini. Alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa uzuni. Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe, msije mkaingia majaribuni. Kitabu kile cha Mwanzo, mlango wa kwanza, ule mstari wa 26, tutasoma mpaka 28. Kitabu cha Mwanzo, ule mlango wa kwanza, mstari wa 26 mpaka 28. Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na wanyama wa nchi yote pia, na kila chenye kutambaa kitambaacho juu ya nchi. Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliwaumba, alimuumba mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Kitabu kile cha Danieli, ule mlango wa 10, mstari wa 11, tutasoma mpaka ule mstari wa 14. Kitabu cha nabii Daniel, mlango wa 10, mstari wa 11, utasoma mpaka ule mstari wa 14. Akaniambia, e Danieli, mtu upendwae sana, yafahamu maneno ni kuambiayo, ukasimame kiwimawima, maana kwako nimetumwa sasa. Nalipoambiwa neno hili, nilisimama na kutetemeka. Ndipo akaniambia, usiogope Danieli, kwa maana tangu siku ile ya kwanza, ulipotia moyo wako ufahamu na kujinyenyekesha mbele za Mungu wako, maneno yako yalisikiwa, nami nimekuja kwa ajili ya maneno yako. Lakini mkuu wa ufalme wa Uajemi alinipinga siku 21, bali tazama, huyo Mikaeli, mmoja wa hao wakuu wa mbele, akaja kunisaidia, nami nikamwacha huko pamoja na wafalme wa Uajemi. Sasa nimekuja kukufahamisha mambo yatakayowapata watu wako katika siku za mwisho, maana maono hayo ni ya siku nyingi bado. Tuombe. Tunakutukuza sana Mungu wetu kwa usomi wa neno lako tulilosoma, nawe uwe pamoja nasi, utuongoze. Roho Mtakatifu uliye mwalimu mwema, nijalie kunena kama vile unavyotaka kunena na kanisa jioni ya leo, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kanisa tuseme amen, kwa kumpigia na Yesu makofi ya shangwe kwa furaha nyingi. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na kile ambacho Mungu amesema nasi tangu siku ya kwanza ya ibada za Morning Glory na Evening Glory kwa mwaka 2020, akituambia ya kuwa, tambua ya kuwa huu ni msimu mpya. Tambua ya kuwa huu ni msimu mpya kwako. Tambua ya kuwa huu ni msimu mpya kwako. Na katika mafundisho ambayo Mungu ameendelea kutufundisha, tumeweza kuona ya kwamba huu ni msimu mpya katika maisha yetu. Na katika msimu mpya ambao Mungu ametupa kuingia, tumeutambua kwa kuona nyakati zilivyobadilika. Badala ya kusomeka mwaka 2019, sasa unasomeka ni mwaka 2020. Lakini pia tumeona Mungu akitupa neno la ufalme, na kitu kimojawapo kinachotambulisha msimu mpya katika maisha ya mtu
ni pale ambapo Mungu anapotuma neno la ufalme ambalo ndani yake linabeba ujumbe maalum na linabeba maelekezo maalum kwa ajili yako. Na katika maneno haya ambayo Mungu ametuma kwetu ni kile kitabu cha Luka mlango wa kwanza mstari wa 37, ambapo Biblia inasema hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Na katika hilo neno Mungu ametupa ufunuo wa mambo mawili, ya kwamba start your impossible and just do it. Anza yale mambo yaliyokuwa yameshindikana kwako, na wewe fanya bila kuuliza maswali mengi. Lakini katika msimu mpya ambao Mungu ametupa kuwa nao, mojawapo ya jambo ambalo Mungu ametusisitiza tangu mwanzo ni amekuwa akitueleza ya kwamba ni msimu mpya kwenye maisha yetu, na haujawahi kufika leo, haujawahi kufika kesho, haujawahi kufika mwezi wa tatu, mwezi wa nne, mwezi wa tano. Lakini tunaye Mungu ambaye amewahi kufika mwisho wa maisha yako hapa duniani akarudi, ndipo akakuacha ukatokea ukaja duniani kwa kusudi lake. Na tumesoma kile kitabu cha Zaburi mlango wa 32 mstari wa 8, ambapo Biblia inasema nami nitakuonesha, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Nasi tukaona pale ya kwamba Mungu atatufundisha. Tunamhitaji Mungu atufundishe, tunamhitaji Mungu atuoneshe njia, na tunamhitaji Mungu atushauri na jicho lake likitutazama. Zaburi ya 32 ule mstari wa 8. Na katika msimu mpya tumeona ya kwamba katika msimu mpya ambao Mungu ametupa katika maisha yetu, unadai mtu kuomba, unadai mtu kuomba, kwa sababu kuna mambo ambayo uwezi ukafika na kuna mambo ambayo uwezi ukasogea kwa namna ambayo Mungu anataka usipokaa chini ya mkono wa Bwana na kupiga magoti mbele za Mungu na kuomba. Na katika maombi hayo ambayo tutaendelea nayo katika mwezi huu mzima, lakini tumeona kuna mambo ya muhimu ambayo Roho Mtakatifu ameachilia tuyasisitize kwa kanisa kabla ya kuendelea na maombi ambayo tutaendelea kuombea mambo mbalimbali kwa kadri atakavyotuongoza. Msisitizo wa kwanza tuliusema jana ni juu ya kuomba binafsi na kuwekeza katika maarifa. Kuomba binafsi na kuwekeza katika maarifa. Na tukaona umuhimu wa mtu kuomba binafsi na umuhimu wa mtu kuwekeza katika maarifa, kwa mtu kutafuta uso wa Bwana kunavyoweza kukuepusha mambo mengi ambayo unaweza ukakutana nayo kwa sababu ya kushindwa kusimama binafsi. Na tuliweza kupitia mambo mengi sana jana, na neema ya Mungu iliendelea kutufunika na tulimuona Bwana. Lakini tukaona juu ya msisitizo juu ya imani. Tumetazama juu ya msisitizo wa imani leo asubuhi. Tukaona ya kwamba ili uweze kufika pale ambapo Mungu amepakusudia, unahitaji kuwa na imani ya kutosha ndani yako. Na kile kitabu cha Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 7, Wakorinto wa pili mlango wa 5 mstari wa 7, tulisoma hii mistari ya asubuhi, anasema tunaenenda kwa imani, hatuenendi kwa kuona. Maana yake hatuoni ili tuamini, bali tunaamini ili tuone. Na msisitizo ambao Mungu amesisitiza katika jambo hili kwenye kitabu cha Warumi mlango wa 10 mstari wa 17, anasema basi imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Na tunachoona katika msisitizo hapa ni chanzo cha neno kilichojenga imani ndani yako. Ni lazima neno litokane na neno la Kristo, lisitokane na neno lisilo na roho wa Bwana ndani yake. Wapendwa, Bwana asifiwe. Usisikie tu neno lolote likajenga imani ndani yako,
Neno ambalo linapaswa lijenge imani ndani yetu ni neno la Kristo. Ni neno la Kristo. Kwa lugha nyingine ni neno lililo na roho wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu tukaona, haijalishi unakopita, usiruhusu adui akufilisi kuomba. Haijalishi unakopita, usiruhusu adui akufilisi maombi. Mwambie jirani yako, usiruhusu adui akufilisi maombi. Kanisa la Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Hichi ni kipengele ambacho ni cha muhimu sana. Na tumesoma kile kitabu cha Luka mlango wa 22 ule mstari wa 44. Biblia inasema Yesu alipokuwa katika dhiki sana akazidi sana kuomba. Alipokuwa katika dhiki sana, alipopita mahali pagumu sana, alipokutana na mambo magumu sana, alipokutana na mambo yaliyo mshindi ambayo yanamuumiza sana, alizidi sana kuomba. Kile kitendo cha Yesu kuzidi sana kuomba kinatufanya tujifunze ya kwamba tunaposogea kwenye majaribu sana, tunapokuwa kwenye majaribu sana, ndio wakati ambao tunahitaji Mungu atutie nguvu ya kuomba zaidi kuliko hata wakati mwingine wowote. Sasa kinachotokea katika maisha yetu, watu wengi tunapopitia majaribu sana na tunapozidi kuwa katika dhiki sana, na nguvu yetu ya maombi inapungua. Na unasikia hata mtu akiwa anasema, yani hata sijisikii kuomba, hata sioni ndani yangu kama naweza kuomba. Si sawa kukubali adui akufilisi kuomba. Ukiwa unalia, tamka neno mbele za Bwana. Ukiwa na huzuni, tafuta uso wa Bwana. Katikati ya dhiki, tafuta uso wa Bwana. Usikubali adui akakufilisi kuomba. Watu wa Mungu, haleluya. Yesu ametufundisha, yeye alipoukaribia msalaba ndipo alipozidi sana kuomba. Hana alipozidi kupita mahali pagumu, ndio alikuwa anakimbilia kwenye madhabahu ya Bwana zaidi. Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe sana. Na nizungumze jambo hili vizuri kabla sijaendelea jambo la nne ambalo tutalizungumza saa hii. Unapokaribia muujiza wako mkubwa sana mbele yako, ndio wakati ambao adui atainua vitu vingi sana kwako vya kukukatisha tamaa juu ya safari yako. Unapoona kuna mambo yameanza kutokea ambayo hukuwahi kutazamia kama yatatokea, ni lazima ujue, au Mungu anakukumbusha kuongeza maombi, au ni saini mojawapo ya kwamba kuna kitu unakaribia kupokea. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Adui hawezi kujua 100% Mungu amekuwekea nini katika maisha yako. Kazi yake ni kubahatisha, na anapobahatisha anaona huyu mtu kwa staili hii anayoenda, kuna mahali anakaribia kuvuka, kuna kitu anakaribia kupokea. Na anapoona bidii yako ya kuomba, anapoona bidii yako ya kumtafuta Mungu, anaweza akatafuta kitu chochote ambacho kinaweza kikapunguza bidii yako ya kumtafuta Mungu. Ngoja niongee vizuri, mtanielewa kanisa na wale mnaonisikiliza. Wapendwa, Bwana asifiwe. Kuna wakati ambao, na kuna watu kadhaa ambao haya mambo yamekutokea. Kuna wakati ambao unasikia kuombea jambo fulani kwa mzigo, na ukaanza kuliombea kwa bidii, na ukaona katika kuliombea ni kama unaanza kuona mpenyo hivi, kuna kitu kinaanza kutokea kwa namna fulani, sio tu katika ulimwengu wa roho, lakini unaanza kuona kama kinatokea kwa jinsi ya mwili. Lakini unashangaa adui anaruhusu kitu, anapitisha jambo fulani mbele yako ili kukata hata ile hamu yako ya kuomba,
ili kukata hata ile bidii yako ya kumtafuta Mungu, ili kukuondoa hata kwenye ile direction na focus uliokuwa nao, uhamie kuangalia tatizo na kuangalia shida iliyotokea, badala ya kufocus kuendelea kuomba paka uone mpenyo kwenye lile jambo. Sasa adui anahakikisha anatafuta kitu cha kukutwist. Hivi ni wangapi mnanielewa hapa? Ngoja niwape mfano. Unaomba kwamba Mungu, katika jina la Yesu, ninaomba umsaidie huyu mtoto wangu aweze kuvuka mwaka huu, amalize elimu yake ya masters. Wakati unaombea jambo la namna hiyo, anaibua kitu kingine huku. Unaachana na kuombea lile, unaanza, baba katika jina la Yesu, ninaombea hili hapa, nalifunika. Kabla alijaisha, anatoboa tena pengine, unahamia. Sasa akishajua wewe ni mtu ambaye unahama bila hata kupewa tiketi, anakuhamisha hapa, atakuhamisha pale. Mwisho wa siku utagundua maombi yote unayoomba ufikagi mwisho. Unaombaga ili unaacha, unaombea ili unaacha, unaombea ili unaacha. Kuna mambo mengine yanatokea hautakiwi upambane nayo. Kuna mambo mengine unamwambia Yesu, niko kazini, nataka nione majibu ya hapa, hiki ninafunika kwa damu ya Yesu, mpaka nione hiki cha Bwana kimetimia hapa. Lakini adui anatafuta namna ya kukuharibia focus. Ulikuwa unaomba vizuri kabisa, ghafla unashangaa mume anakuambia, sitaki kusikia maombi huku ndani. Sasa utaki kusikia, umeanza lini? Sitaki kusikia, unanipigia kelele. Siku zote unaombaga upigage kelele, siku hiyo umeanza. Ukiona namna hiyo, kuna namna adui anakutwist. Usikubali. Kanisa, Bwana asifiwe. Kuna mtumishi mmoja wa Mungu akaniambia, ukipewa bunduki yenye risasi usiwindie nzi, utawamaliza. Sasa kuna mtu anapewa silaha apige mahali fulani, anatokea nzi huku, anapiga. Mtazame jirani yako, mwambie, na wewe ulishawahi kupiga nzi? Kanisa, Bwana hivi ni wangapi mnanielewa kwenye hii madhabahu? Usikubali adui akutwist focus. Hakikisha ukiamua kuomba, usiruhusu adui akakupunguzia stamina. Yule mama Mshunami alimwambia yule aliyekuwa anamwendesha, akamwambia, "Lo, usinipunguzie mwendo nisipokuambia." Nasi tuko kwenye madhabahu ikukuambia, mtu asikupunguzie mwendo, adui asikupunguzie mwendo. Sema amen kama unanielewa. Jambo la nne la muhimu sana. Lazima ujue Mungu amekupangia kuongezeka. Mungu amekupangia kuongezeka, lakini anataka aone shauku na bidii ya kutaka kuongezeka. Mungu amekupangia kuongezeka, lakini anataka aone shauku na bidii yako ya kutaka kuongezeka. Hebu sema shauku na bidii. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale ambao tunaandika hilo neno shauku na bidii, lipigie mstari. Mungu amekupangia na ametupangia kabisa kuongezeka, lakini anataka aone shauku na bidii yako ya kutaka kuongezeka. Kitabu cha Yeremia 29 mstari wa 11, maana nayajua mawazo ninayokuwazia, nayowawazia ninyi, asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si mabaya, kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Mnaona hili neno, nayajua mawazo. Biblia ya Kiingereza inasema I know the plans, hasemi tu mawazo, ninayo mipango juu yako. Wangapi wananielewa hapa? Hivi unajisikiaje Mungu kukuambia ana mipango juu yako?
Maana yake kumbe wakati watu wanapanga mipango juu yangu, Mungu anayo. Na anasema, hasemi ya kwamba ninayo, anasema I know the plans. Najua mawazo ninayokuwazia. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Anasema ni mawazo ya amani, ya kukupa tumaini siku zako za mwisho. Ninachotaka uelewe hapa ni kile tulichokisema, ujue Mungu amekupangia kuongezeka. Ana mawazo na wewe, ana mipango fulani na wewe, lakini anataka kuona shauku na bidii yako ya kutaka kuongezeka. Luka 9 mstari wa 11. Luka 9 mstari wa 11. Luka 9 mstari wa 11. Na makutano walipojua walimfuata, akawakaribisha, akawa akisema nao habari za ufalme wa Mungu, akawaponya wale wenye haja ya kuponywa. Akawaponya wale wenye haja ya kuponywa. Hebu sema wenye haja. Sema tena wenye haja. Maana yake wale ambao walikuwa hawana haja ya kuponywa, alikuwa hawaponyi. Ngoja niwape mfano. Nilisikia mahali fulani na watumishi kadhaa wamekuwa wakitoa ushuhuda huu, na mimi nikaufuatilia. Kuna mahali fulani watumishi walikuwa wanafanya maombi, na Mungu aliachilia nguvu kubwa sana ya uponyaji, na watu walikuwa wanasimama, waliokuwa wanatembelea wheelchair wanasimama, watu waliokuwa hawaoni Mungu aliwapa kuona, watu waliokuwa hawasikii Mungu aliwapa kusikia. Sasa tumishi akifika kwa mtu kama anatembelea wheelchair, anamwekea mikono alafu anamwambia simama. Akisimama maana yake ana haja ya kuponywa. Lakini akafika mtumishi mmoja, akafika kwa mtu aliyekuwa anatembelea wheelchair, alikuwa ana shida ya mgongo, na ni kama amepata shida ya stroke hivi. Alipofika pale akamwekea mkono, akamwambia simama. Yule ndugu hakusimama. Akamwambia tena simama, hakusimama. Akamwacha, akaenda kwa wengine, wengine wanasimama, wanaondoka. Alipomaliza, mwandishi wa habari akamfuata yule ndugu, anatembelea bado na wheelchair yake, wengine wameshazitupa. Wakamwambia, mbona wewe wenzako wamesimama, lakini wewe ulipoambiwa simama usimami? Akasema, wewe ujui. Mimi ninajua ningesimama pale ningepona, lakini Bwana, sisi ambao tuna shida hii, kuna cheki yangu inaingia wiki ijayo. Sasa ningesimama pale, ile cheki ingerudi. Kwa hiyo naomba tu kwamba hiyo cheki ikishaingia, nitarudi tena hapa sasa ndio nisimame. Hivi ni wangapi mnanielewa hapa? Akamwambia upako wa uponyaji wako ulikuwa ni saa ile, ukutani nao tena. Na ndio maana ukiona neema ya Bwana imekushukia, ng'ang'ana naye kama Yakobo. Afadhali uteguliwe paji lakini utoke na baraka. Wako wapi mnaonielewa hapa? Kanisa, haleluya. Wenye haja ya kuponywa, lazima Mungu aone ndani yako shauku, aone ndani yako bidii ya kutaka kuongezeka. Kuna mtu unaweza ukamwambia start your impossible, anakuambia hiyo nimeshaachanaga nayo, sinieleze habari za impossible. Huyo hana haja ya kuponywa. Kuna mtu unaweza ukamwambia, Bwana, kuna moja mbili tatu, unaweza kabisa kufanya, mbea Bwana, haya mambo mimi nilishaachana nayo, yalishanijeruhi, nimeachana nayo. Mtu ana namna hiyo, Mungu atamsaidiaje? Mungu ni kweli anataka kukuongeza, lakini anataka aone shauku. Anataka aone bidii ya kwamba niko tayari kuongezeka. Niko tayari, ndani yangu nimejaa shauku, nimejaa hamu.
hali nilionayo ya kimaisha, hichi sio kiwango changu. Watu wakinitazama wananiona niko juu sana, lakini Mungu wangu nikijitazama sijioni kama nimefika ulipotaka. Nina shauku, ninataka. Wako wapi mnaonielewa hapa? Mwambie jirani yako, mimi nataka. Hivi ni wangapi wanataka kuongezeka? Pigia Yesu makofi mengi mengi. Sasa ni lugha ngumu kidogo ya kwamba Mungu akija akikukuta hutaki anapita, kwa sababu hajawahi kumlazimisha mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hajawahi kumlazimisha mtu. Atakuja kila siku kukuambia dhambi itakupeleka jehanamu, atakueleza kila siku, lakini hakulazimishi. Hakulazimishi okoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kuongezeka hakulazimishi. Anapita hapo mbele yako anakuambia, nina upako hapa wa kukusaidia umalize hii nyumba. Nina upako hapa wa kukusaidia uweze kufanya hii biashara. Nina upako hapa wa kukusaidia uvuke kwenye hili ulilokwama. Una ukikaa tu uonyeshe hata shauku, wenye haja watapokea, wasio na haja watabaki. Lakini wenye haja tuko kwenye madhabahu ya Bwana, na wengine wanatusikia kwenye TV na kule online, tunasema tuna taka. Mwambie jirani yako, ninataka. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukiangalia alipofika kwa watu wengi, Yesu alikuwa anawauliza maswali ambayo hatukuyatazamia. Alienda akamkuta kipofu Bartimayo anapiga kelele anaomba. Yesu alimuulizaje? Wataka nikufanyie nini? Yesu anaona kabisa huyu ni kipofu, lakini bado anamuuliza wataka nikufanyie nini. Unafikiri Yesu alikuwa anatafuta nini? Alikuwa anatafuta usikuta huyu mtu, sio kwamba anataka kuona, anataka chakula. Kwa hiyo ikabidi amuulize, akamwambia nataka kuona. Akamwambia takasika, pokea. Kwa nini ametaka? Mnakumbuka alimkuta yule ambaye anakaa kwenye ile birika ya Siloamu? Mnamkumbuka yule aliyekuwa anakaa pale, amekaa hapo miaka 30 na kitu, yuko tu pale. Yesu alipofika pale hatukutegemea kama angemuuliza swali alilomuuliza. Anafika pale anamuuliza, wataka kuwa mzima? Yule ndugu akaanza kusema, sina mtu wa kunitia birikani. Unajua malaika huwa anakuja hapa, anaanza akishatibua hayo maji, wao nakuja wengine wanatumbukia wa kwanza kabla yangu. Kwa hiyo sina mtu. Hakujua mtibua birika hajaenda birikani, amemfuata. Wapendwa, haleluya. Yesu alichokuwa anatafuta tu, unataka? Muulize jirani yako, unataka? Akamwambia wataka kuwa mzima. Pengine unafurahia haya maisha. Ni wangapi ambao wanasema nataka kuwa mzima, nataka kuongezeka? Hata Mungu akija sasa hivi anauona moyo wako ya kwamba I need that, nataka. Tupungiane wana wa Mungu, mpigie na Yesu makofi mengi mengi. Na Mungu amekuwa akisema nasi kwenye kile kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza ule mstari wa 26 mpaka 28. Mungu alivyotubarikia akatuambia zaeni mkaongezeke. Na anazungumza pale habari ya kuongezeka. Na tukasema watumishi wa Mungu mtheolojia Emmanuel Kidago alifundisha hapa kwa habari ya kuongezeka kwa neema ya Bwana. Na tuliona Mungu alivyosema nasi kwenye madhabahu hii habari ya kuongezeka, multiply, kuongezeka. Zaidi ya hapo mambo kubadilika. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Sasa ukishasema nataka, kuna mambo mawili na kuna maroho mawili ambayo Mungu amenituma jioni ya leo tupambane nayo kwa jina la Yesu. Kwa habari ya kuongezeka, maroho ya kwanza ya kupambana nayo ni maroho ya kuchelewesha. Maroho ya kuchelewesha. Nitafundisha kwa kifupi hizi ajenda mbili, alafu tutaenda kuomba. Maroho ya kuchelewesha. Inawezekana ulipo leo ni mahali ambapo
ungetakiwa ufike miaka miwili iliyopita, lakini ndio unafika leo. Kuna watu wajanie leo. Unaweza ukatoka hapa Dar es Salaam kwa mwendo wa sheria za barabarani na kila kitu, unatakiwa angalau usafiri masaa 9 mpaka 10, mpaka 11 wakati mwingine, kufika Arusha kwa sasa. Lakini ukashangaa umefika saa 5 usiku. Ni kweli umefika Arusha, lakini saa ngapi? Inawezekana kiwanja ulichokipata leo ulitakiwa ukipate miaka miwili iliyopita, na ingetakiwa sasa ushajenga, ndio unapata sasa. Inawezekana kuna mahali umefika sasa, ulitakiwa uwe umeshafika miaka kadhaa iliyopita, lakini umefika sasa hivi. Hiyo miaka iliyolo na nzige tutaitafuta tu, Mungu airiplace kwa ajili yako. Mwezi huu wa kwanza lazima hiyo miaka itafutwe, Mungu akuwekee spidi ambayo lazima ulipize, utakaa kwa hasara hapa katika jina la. Wangapi wanaoungana pamoja nasi? Haiwezekani. Kanisa, Bwana asifiwe. Tuamwangalie Danieli. Danieli aliingia kwenye maombi baada ya kupata maarifa kwa kuvisoma vitabu, na akapata ufahamu, akaingia kuomba. Na Biblia inasema siku ya kwanza alipoomba alijibiwa maombi yake, na malaika Gabrieli alitumwa kumletea Danieli majibu ya maombi yake. Na Gabrieli anafika anamwambia Danieli, sikia, siku ya kwanza, emsema siku ya kwanza uliopata ufahamu, ukaanza kuomba, ukaliitia jina la Bwana, nilitumwa kwako kukuletea hizi habari, lakini mkuu wa Uajemi alinizuia siku 21. Mkuu wa Uajemi hakuzuia maombi ya Danieli. Mkuu wa Uajemi alizuia majibu ya Danieli. Mnielewe. Hakuzuia maombi ya Danieli. Alipambana na majibu ya Danieli yasifike kwa wakati. Akaomba siku 21 zikaisha. Malaika akazuiliwa siku 21. Maana yake alikuja baada ya Danieli pia kumaliza zile siku 21 za maombi. Na yule mkuu wa Uajemi alikuwa anaendelea kumzuia mpaka alipokuja Mikaeli, akapambana na yule mkuu wa Uajemi. Gabrieli akaondoka wakati Mikaeli anaendelea kupambana. Maana yake wangeendelea kupambana mpaka washinde, inawezekana wangechelewa zaidi. Lakini akateremka akamweleza yaliyopasa kumweleza, na pale mwishoni anamwambia, ninarudi kuendelea kupambana ili tumshinde, lakini nikiondoka mkuu wa Yunani naye anakuja. Kitu gani nataka niongee kwenye madhabahu hii? Kuna wakuu wa Uajemi ambao kazi yao ni kupambana na mkondo wa majibu ya maombi yako. Unamuomba Mungu akutetee, unamuomba Mungu akupiganie, unamuomba Mungu akusaidie. Adui anaangalia msaada unaweza ukatokea wapi. Anaanza kwenda huko palipo na msaada wako, anaanza kuweka vita, anaanza kuzuia. Mkuu wa Uajemi anamkamata, anamzuia Gabrieli wako asikukute. Kuna watu hamjanielewa. Kwa mfano,
Mtu ni yuko ofisini, natoa mfano ili tuelewane vizuri. Tunavyoenda kuomba uombe sawa sawa hapa. Ni kwa mfano uko ofisini, umemuomba Mungu na umeandika barua ya kwenda kusoma. Na ile barua uliyoandika pale juu inakupitia kwa kupitia kwa kupitia kwa kupitia kwa, na kuna watu ambao lazima wasaini ili uende. Angalia, umeshaomba, umeshaandika barua. Usipoombea mkondo wa majibu ya maombi yako, anaweza akainuka mkuu wa Uajemi mmoja tu wa kupitia kwa asisaini barua yako. Unasema lakini na usubiri wakati wa Bwana. Sikia, sio kila anayesubiri kitu anasubiri wakati wa Bwana. Ni neno gumu kidogo. Sio kila anayesema nasubiri bado sijapata. Sio kila anayesema anasubiri wakati wa Bwana. Mwingine lazima tufumue fumue mkondo wake wa majibu ya maombi. Kwa sababu Mungu akiangalia kwenye faili lake alishajibu. Malaika Gabrieli kazuiliwa siku ngapi kanisa? 21. Sasa yule ambaye hata saini moja tu, ile barua yako inaweza usipitishwe na usiende kusoma mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu. Uko pale pale. Inaweza ikaja barua yako ya promotion ikakwama mahali fulani tu. Unaweza ukaomba mkopo mahali ukakwama tu sehemu fulani. Unaweza ukaomba kibali fulani kwa ajili ya kufanya kazi kwa mujibu wa sheria ukakwama tu mahali fulani. Yani unaenda hapo utarudishwa, utaenda huko utarudishwa, utaenda hapa utarudishwa. Mkuu wa Uajemi, leo lazima tumwangushe mkuu wa Uajemi kwenye njia ya majibu ya maombi yako katika jina la Yesu. Hivi ni wangapi tunaenda pamoja hapa? Wangapi mmewahi kukutana na wakuu wa Uajemi? Tupungiane wana wa Mungu. Kanisa, Bwana asifiwe. Unaweza ukashangaa, labda ni unadai pesa yako mahali, wote wamesha saini, kuna mmoja tu asaini itoke, haitoki. Unaenda unasema fulani amesafiri bado hajasaini, alirudi hapa mwezi mmoja nafikiri faili lako alikumfikia. Unaambia moja mbili tatu, hapana, hatuhitaji mambo ya maneno maneno hapa. Tutapitisha damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, na Mungu akakuonekanikie katika jina la Yesu. Sema amen. Mwambie jirani yako, mkuu wa Uajemi. Bwana Yesu asifiwe. Mtu anasema unajua nasubiri Bwana atende. Tukiwa tunaomba tunasubiri Bwana, tumuulize kwanza, Mungu, kama ulishawahi kujibu alafu mkuu wa Uajemi amelishikilia, ninanyunyiza damu ya Yesu. Na utashangaa kuna watu kadhaa ambao tumekuwa tukiomba nao, ukienda kuachilia maombi kwa habari ya kuombea mkondo wa majibu ya maombi yake, saa hiyo hiyo anaenda kupata mpenyo kwa lile alikuwa amekwama kwenye maisha yake muda mrefu. Ni kitu gani kinatokea? Hatukemeagi, hatupambanagi na maroho ya kuchelewesha. Kuna watu mnanitazama saa hii, hicho sio kiwango chako. Kuna mahali umecheleweshwa, ashukuriwe Mungu anayeweza kurejesha. Roho ya kuchelewesha inaweza ikaja kama magonjwa. Roho ya kuchelewesha inaweza ikaja kama magonjwa. Kila unapopanga swala la maendeleo na la mafanikio, unashangaa unaumwa wewe au anaumwa mtu mwingine, au yanatokea tu magonjwa ambayo hayaeleweki na yanatumia fedha nyingi ya kutosha, na ile hela uliyokuwa umeiweka ikishaisha watu wanapona. Ikishaisha wanapona. Na wengine yanakuja magonjwa kwao ambayo yatawapunguzia mwendo wa kuelekea maono yao ili ya kucheleweshe. Tuko hapa kusema kama kuna ugonjwa umetumwa kwako wa kukuchelewesha, ipo damu ya Yesu saa hii, huo ugonjwa unaenda kukuachia. Sema amen ya kueleweka hapa. Ni roho la kuchelewesha linaweza likaja kwa mtu kwa Farao
asiyemjua Yusufu. Anaweza akaja Farao asiyemjua Yusufu akakuchelewesha. Lazima ujue namna ya kuachilia damu ya Yesu, sio kwa Farao, achilia kwenye kiti cha Farao. Usiachilie damu ya Yesu kwa Farao, maana anaweza akaja mwingine yule ushamwachilia damu ya Yesu. Achilia damu ya Yesu kwenye kiti cha Farao. Achilia hiyo damu ya Yesu. Kuna mtu mmoja amesimamaga tu, kuna watu mnanielewa zaidi ya wengine. Kuna mtu mmoja amesimamaga tu, yani yeye amejitoa mwanga, anasema upiti hapa maadamu niko kwenye hii ofisi. Sikia, usiachilie damu ya Yesu kwake, achilia kwenye kiti. Kwa nini ukiachilia kwenye kiti? Ukiachilia kwenye kiti, kiti kitampa cha kufanya bila yeye kupenda. Hataki kufanya, lakini atajikuta amesaini. Hamjanielewa hapa? Yesu alipo mtumishi wa Bwana Musa walipokuwa wanaenda kuwatoa wana wa Israeli kule Misri, Mungu alipiga kiti cha Farao. Alipokipiga kiti cha Farao, Farao alijikuta tu anasema, jamani, hebu nendeni, nendeni, ondokeni, ondokeni. Baadaye ndio akili namrudia, hivi nimefanyaje? Imekuokwaje nimewaachia? Anajaribu kuwafuatia, anaona majeshi yake yote yakifa. Kwa nini? Ninachotaka nikuambie, ukiachilia damu ya Yesu kwenye kiti cha mkuu wa Uajemi, atapata order from heaven. Itatoka oda, sio ombi ya kwamba sign. Anasema, lakini nilikuwa sitaki huyu mtu awe na cheo, nilikuwa sitaki. Nimesema sign. Akisha sign, baadaye anajiuliza, hivi akili yangu ilikuwa sawa? Sio kwamba akili yake haikuwa sawa. Damu ya Yesu ulipoinyunyiza kwenye kiti, miungu ya Farao ilipigwa, pamoja na wachawi na waganga wa Misri, watu walipigwa ulipoachilia damu ya Yesu kwenye kiti cha Farao. Nataka nikuambie, kama kuna kiti chochote ambacho kimesimama kinyume chako kwa ajili ya kuzuia kukuchelewesha au usiende mahali fulani, au usifanikiwe kimaisha, au usifanikiwe kihuduma, au usifanikiwe kiuchumi, au usisogee mahali popote, kuna kiti fulani amekalia Farao fulani hivi asiyemjua Yusufu, tunanyunyiza damu ya Yesu leo kwenye hicho kiti, alafu utaona kitu kitakachotokea. Gonga na jirani yako kama unaamini pamoja nami. Mwambie jirani yako, hapa ni kwenye kiti tu. Hapa tunafanya kazi na kiti. Kanisa, Bwana asifiwe. Watu wa Mungu, Bwana asifiwe. Wangapi mnanielewa hapa? Wengi tukiona bosi anatusumbua tunamuombeaga bosi. Usimuombee bosi. Ombea kiti chake. Kwa sababu bosi hana shida na wewe, kiti chake. Kwanza umeokoka. Yeye chini ya kiti chake kuna irizi. Atakupaje kiti? Hamjanielewa? Hawezi akakupa maana au muabudu Mungu wake. Sasa ni lazima uconfuse miungu yake kwa kuachilia damu ya Yesu kwenye kile kiti. Miungu yake ivurugwe. Ikishavurugwa na yeye ukujua anavurugwa, anasaini. Hamjanielewa? Akisha saini, akili yake itamrudia baadaye, atarudi kwa babu, atambabu atamwambia, alo, ulifanya kosa kubwa yule jamaa ambaye umempitisha pale, atakutesa. Na baada ya muda ataripoti kwako. Nilitaka tu nielezee kwa nini tuachilie damu Yesu kwenye kiti, sio kwa mtu. Wakati mwingine tunaombea mtu alafu anaondoka. Kuna mama mmoja ambaye alikuwa anafuatilia haki yake mahali fulani, na akawepo mtu mmoja amekaa kwenye hiyo nafasi fulani, amemwambia, mama, nitahakikisha naisimamia hii haki yako mpaka upate. Na akawa ameenda naye, anapokaribia kushinda kesi akaama yule ndugu. Unajua maana yake? Alishindwa.
akaja kusema nimeshindwa ile kesi lakini ni haki yangu. Tukamwambia ulikuwa unaombea nini? Akasema nilikuwa namuombea yule ndugu asihame. Kamba hilo ndio kosa. Ulitakiwa uombee kiti na kukisemesha kiti. Hata akiondoka yeye akaja mwingine, aje na uwepo wako, aje na ile ile neema iliyokuwa juu ya kiti kwa ajili yako. Tupungiane kama mnanielewa. Kanisa Bwana asifiwe. Tupambane na liro la kuchelewesha jioni ya leo. Lakini tutapambana na maro ya kuahirisha. Kuna watu ambao ni wa kuahirisha kesho, yani mtumishi mwakani, mwakani. Yani nakwambia mwakani wewe acha kabisa, nina mpango mwakani. Tayari ni mwezi wa kwanza mwaka 2020. Utamsikia tena, sasa ninajipanga mwakani. Tunakataa maro ya kuahirisha katika jina la Yesu. No postponing. Lazima kifanyike kile ambacho Mungu amekikusudia. Wangapi tuko tayari kuomba? Mshike mkono jirani yako, simama naye. Shika tu mkono, mwambie twende vitani. Na kuna watu labda hujawahi kuelewa tukiachilia damu ya Yesu kwenye kiti ni kitu gani kinatokea. Haijalishi umekaa hapo miaka mingapi hujatoka. Kiti kikishaachiliwa damu ya Yesu, kama kuna miungu iliyokuwa imeshikilia, inakuwa confused, inavurugwa completely. Na ninaona vyeo vya watu, ninaona maisha ya watu yakisogea, ninaona magonjwa yakiachia, magonjwa ya kipepo. Watu wanaambiwa wana kansa, ni mapepo mengine sio kansa. Wengine wanaambiwa wana shida, sio wana sukari. Nimekutana na mwingine ameambiwa ana tundu kwenye moyo. Alikuwa ni kijana anaenda kufanya mtihani wake miezi miwili iliyokuwa inafuata, anaambiwa ana tundu kwenye moyo na wanatakiwa kwenda kumfanyia operation India. Amekuja pale ile, namtazama Roho Mtakatifu ananiambia shetani ni muongo, hakuna shida ya moyo hapa. Nikamwambia yule mama, huyu mtoto wako haumu. Yule mama ananiangalia anambia, "Hivi unajua aliyepima ni nani?" "Ni profesa." Nikamwambia, "Yesu ni zaidi ya maprofesa. Anasema hamna kitu." Tukaomba pale tukamaliza. Alihamisi ndio alikuwa anaenda kuchekiwa mara ya mwisho ili aruhusiwe sasa kuondoka. Wanaenda kupima. Wanapima, hakuna kitu. Wanarudi wanalia, mama analia. Nikamwambia, "Mama usininilie mimi, nenda kwenye madhabahu mlilie Bwana, mwambie Yesu asante maana umeniokoa." Ilikuwa ni roho ya mauti ya kumua yule mtoto. Na nikamwambia, "Mama, huyu mtoto wako atapata division 1 ya kueleweka form 4 alipata division 1.9 na akaenda kusoma PCB ya kueleweka na akafaulu vya kueleweka, yuko chuo anasoma bachelor yake ya udaktari. Daktari alikuwa ameshaambiwa ana tundu kwenye moyo, lakini Bwana wa majeshi alipoingilia kati, hakuna cha moyo, hakuna cha nini, ni lazima afikie destiny yake. Tuko kwenye madhabahu hii kusema kufika utafika kwa jina la Yesu Kristo. Inua mikono yako juu. Sema, "Ee Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Ninataka kuongezeka katika jina la Yesu." Nataka kwa dakika mbili tatu mwambie Yesu, "Ninataka kuongezeka." Kila mmoja twende mbele za Bwana. Unayetufuatia kwa njia ya TV online na kwa njia ya Upendo TV, omba, mwambie Bwana, "Nataka." Baba, katika jina la Yesu, kwanza tunasema nataka. Ulimuuliza yule Baritimayo, kamwambia, "Wataka nikufanyie nini?" Akasema, "Nataka kuona." Na yule aliyekuwa amekaa pale kwenye birika miaka mingi, ulimuuliza, "Je, wataka kuwa mzima?" Akasema, akaanza kujitetea, lakini ukamwambia, "Jitwike godoro lako uondoke." Na hapa umeuliza swali ya kwamba, "Je, tuna shauku? Je, tunataka kuongezeka?" Kwa sababu ndani yako, Mungu umetuwekea mipango. Iko mipango ya kutaka kutuongeza. Na unatuuliza, "Je,
tunataka msikie mtoto wako anachosema, huyo anayesikia sahi na huyo anayefuatilia sahi na huyo anayekuja kusikiliza hata baada ya kurekodiwa. Baba, kwa damu ya Yesu tunasema nataka. Endelea kumwambia, bado dakika moja, we mwambie tu, nataka kuongezeka, nataka Yesu, ndio nataka Yesu, ndio nataka, hichi sio kiwango changu, ndio Yesu nataka, ndio Yesu nataka, hichi sio kiwango changu cha utumishi, hichi sio kiwango changu cha huduma, hichi sio kiwango changu cha kibiashara, kiwango changu cha hapa ofisini na elimu yangu havifanani, hichi sio kiwango changu, nataka, nataka kuongezeka. Pararabu kaye baba yake sataraba yandere kaya mando rubosa paraba yake tarababa. Nataka, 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 mwambie, mwambie nataka, mwambie nataka, mwambie nataka, mwambie nataka, mwambie nataka. Hiki sio kiwango chake cha ufaulu, anataka kuongezeka, anataka kuongezeka, tunataka, anataka, anataka. Mwambie, mwambie tu, mwambie nataka, paka kwenye TV, paka huko kwenye TV, mwambie nataka, mwambie Yesu nataka, mwambie Yesu nataka. This is not my level, this is not my standard, this is not my standard. Yes, yes Lord, hiki sio kiwango changu, hiki sio kiwango, nataka kuongezeka, nataka kuongezeka. Inua mikono yako kabisa, wewe unayetufuatia, shika hicho kifaa unachotumia kutusikilizia au kutuona, shika hiyo redio yako, shika hiyo simu yako, shika na hiyo TV yako. Mwambie Yesu nataka. Kayabu saramanda kayepo saka. Ulipita ukiwaponya wenye haja ya kuponya, ulipita ukiponya wenye haja ya kuponya, wenye haja ya kuponya. Angalia huyu mwenye haja, angalia huyu mwenye haja, anataka. Nguvu za Mungu ziko hapa. Kuna mtu anasema nataka, na nguvu za Mungu tayari ziko juu yake, tayari ziko juu yako, tayari ziko juu yako, tayari ziko juu yako. Yapo kosayaba reketeyemo sayababa, tayari ziko juu yako. Unaposema nataka, tayari ziko juu yako. Yes, yes, pokea, ndio, tayari, tayari ziko juu yako. Nguvu ya maombi iko juu yako. Unataka, amekusikia, amekusikia. Pokea, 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 pokea. Nataka, pokea. Anataka, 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 anataka. Yaposa, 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 yaposa. Anataka, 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 anataka. Jiachie kwa Bwana, bado dakika moja, jiachie kwa Bwana, jiachie tu, mwambie nataka, ni mwambie nataka, mwambie nataka, nataka kuongezeka, nataka kuongezeka. Hapa sio mwisho wangu, hapana Bwana, huyu ni mwaka, ni mwaka 2020, msimu mpya. Nataka, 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 nataka kuongezeka, nataka kuongezeka kwa jina la Yesu Kristo. Yes, inua sasa mikono yako juu. Sema katika jina la Yesu. Tamka kwa ujasiri, tamka kwa nguvu, na haya maombi usifumbe macho. Sema katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Nasimama kwenye madhabahu hii. Yumkini kuna mambo ambayo ningetakiwa kuwa nayo miaka miwili iliyopita au mitatu au mmoja, lakini mpaka leo sina, au leo ndio napata. Baba yangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Inawezekana nilipoanza kuomba kama Danieli, ulinijibu maombi yangu, lakini mkuu wa Uajemi amezuia, amemzuia malaika Gabrieli asinifikie siku 21
sijui amemzuia muda gani, lakini leo mkuu wa Uajemi, pigwa fire, fire. Mkuu wa Uajemi, mkuu wa Uajemi uliyeshikilia majibu ya maombi yangu, achia, achia, fire, toka, toka, achia, achia. Umekuja kama magonjwa, toka, toka, toka. Roho za magonjwa, fire, fire. Haya, kemea, kemea hayo maroho ya magonjwa, hayo maroho ya magonjwa yanayokufuatilia wewe au watoto wako au familia yako, kemea maroho ya magonjwa, kemea maroho ya magonjwa. Ndio, kemea, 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 usinyamaze. Ndio, chochea, ndio, chochea. Kemea maroho ya magonjwa, ndio, kemea maroho ya magonjwa, kila namna ya magonjwa, kwa majina yao magonjwa yaliyoachiliwa ndani yako. Ndio, kemea, ndio, kemea, ndio, kemea, ndio, kemea, ndio, kemea. Hayo magonjwa yanapigwa, hayo magonjwa yanapigwa, pigwa, pigwa, pigwa. Ndio, hayo magonjwa uliachiwa, hiyo sukari iliyoachiliwa, hiyo presha iliyoachiliwa, ndio tunaipiga, inapigwa, inapigwa, inapigwa. Haya presha, toka, achia. Haya sukari, toka, achia. Uvimbe kwenye tumbo uliachiliwa kama roho ya kucheleweshwa, ndio, toka, achia, toka, achia, toka, achia. Achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake, achia tumbo lake. Ndio, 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 ndio. Hayo magonjwa yanapigwa, hayo magonjwa yanapigwa. Ndio, kemea, ndio, kemea. Hayo maroho ya magonjwa yaliyoachiwa ndani yako kama roho ya kukuchelewesha, ndio, yakemee, ndio, kemea, ndio, kemea. Hayo mapepo yaliyoachiliwa kama magonjwa, ndio, toka, achia, toka, achia. Haya, pigwa, pigwa, pigwa. Hayo mapepo yanapigwa, hayo mapepo yanapigwa. Ndio, nguvu za giza zinapigwa, zinakuachilia, zinatoka, zinatoka. Haya, nguvu za Mungu zinapita, hiyo damu ya Yesu inapita, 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 inapita kwenye hayo magonjwa, inapita kwenye hayo magonjwa, inapita kwenye hilo tumbo, inapita kwenye hicho kichwa, inapita. Damu ya Yesu inapita, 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 inapita. Ninaiona damu ya Yesu inapita ndani yako, inapita ndani yako, inatembea, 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 inayayusha kila namna ya uvimbe, unayayuka, unayayuka. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu inapita. Yes, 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 yes. Inua mikono yako juu kabisa. Inua ukiwa unaendelea kuomba. Uko moto wa Yesu unapita hapa, ndio. Unapita hapa. Magonjwa, mpaka magonjwa ya kurithi ambayo huwa yameachiliwa kwa ajili ya kukuchelewesha. Wengine wanauma watu wa karibu na wewe, wanauma watu wa karibu na wewe sana, kwenye huo mgongo, kwenye hilo tumbo, kwenye hiyo hizo figo, kwenye huo moyo, kwenye hiyo kongosho. Ndio, ndio, ndio. Sukari, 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 pari ya pasaya rea mokota ya ba. Hiyo kansa, hiyo kansa, hiyo kansa, hiyo kansa, hiyo kansa, hiyo TB, hiyo TB, hiyo TB, hiyo limoni, hiyo limonia, hiyo malaria, toka, toka. Ndio, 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 hiyo inayotoka, ndio, hiyo inayotoka, ndio, hiyo inayotoka, ndio, hiyo inayotoka, ndio, hayo magonjwa yanayotoka, yanayoachia, yanayoachia, yaliyotumwa kukuchelewesha, yaliyotumwa kukuchelewesha, yaliyotumwa kukuchelewesha. Ulale tu ndani, usiweze kwenda kazini, usiweze kwenda kazini. Jesus. Rapopopopo. Endelea kukemea roho za magonjwa. Ndio, ndio, ndio. Endelea kukemea hizo roho za magonjwa. Ndio, ndio. Kila maroho ndani yao, ewe Bwana, watoto wako hawa, kwa damu ya Yesu Kristo mtakatifu, ha, hilo lango, ewe Bwana Jehova, la uzima na afya,
tunaituma damu ya Yesu, hiyo madhabahu ya kifamilia ambayo imemshikilia e Bwana, kwa jina la Yesu. Endelea kukemea, endelea kukemea hayo magonjwa ambayo yamezuia. Kila wakati ambapo unasubutu kufanya jambo fulani, lazima ugonjwa fulani utokee kwenye maisha yako, kwa jina la Yesu. Hiyo kansa, kwa jina la Yesu tunalaani leo hayo magonjwa, kila vizuizi, kila vizingiti, kwa damu ya Yesu. Tuma damu ya Yesu, tuma damu ya Yesu. Hiyo kansa, kwa jina la Yesu. Huo uvimbe, kwa damu ya Yesu. Baba, kwa jina la Yesu tunaiachilia damu ya Yesu kwenye hilo lango, hayo magonjwa, hayo uvimbe, kwa jina la Yesu. Huo mgongo, achilia. Hilo tumbo, hicho kifua, hayo macho, achilia kwa damu ya Yesu. Nguvu ya Mungu inapita, nguvu ya Mungu inapita. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba kwa jina la Yesu. Hayo mateso, malango ya muda, lazima ikifika mwaka fulani, lazima kwenye mwezi fulani itokee ugonjwa fulani kwenye ukoo, kwa jina la Yesu. Au vifo, inatosha kwa jina la Yesu. Nguvu ya Mungu inapita. Usinyamaze, usinyamaze. Hivyo vizuizi vimekuzuia miaka mingi imepita, tazama mwili umechakaa, mifupa imechoka, nyama zimeshinyaa. Tunaituma uhai wa Mungu, tunatuma uhai wa Mungu, uhai wa Mungu tena. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Omba, omba, omba paa kule kwenye TV, kwenye redio. Usinyamaze, ita afya yako, ita afya yako, ita tena. Mungu akuongeze kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Baba, katika jina la Yesu, watoto wako madhabahuni pako, Yesu Kristo matule hai, wanakuita e Bwana, na wakumbuke kwa jina la Yesu. Nguvu yako e Bwana, na ipite sasa kwa jina la Yesu Kristo matule hai e Bwana, na usimame katikati ya maisha yao kwa jina la Yesu. Kila minyororo e Bwana iliyowafunga, kila mikatale kwa jina la Yesu na iwaachie Bwana, inatosha kwa damu ya Yesu. Yes Lord, ndio Bwana. Sikia, wakati tunaendelea kuomba hapa, sijui ni ndugu yake nani au natutazama kwa njia ya TV au mahali popote, lakini umetajiwa ugonjwa mbaya ambao umevuruga kabisa kila kitu cha maisha yako. Na naona mwingine akaambiwa una siku chache. Tunasema hivi, utakufa bali utaishi. Uyasimulie matendo makuu ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Tumeikataa mauti kwenye madhabahu hii kwa mamlaka ya jina la Yesu. Na hilo lirola mauti linaachia. Kama yule aliyekuwa hawezi miaka mingi, jitwike godoro lako, ondoka. Jitwike godoro lako, ondoka katika jina la Yesu. Kanisa sema amen. Inua tena mikono juu, sema kwa jina la Yesu. Roho za magonjwa mliokuwa mmetumwa kwangu kunipunguzia mwendo na kunichelewesha, na mliokuwa mmetumwa kwa ndugu zangu ambao ninahusika nao sana, moja, mbili, tatu, out, out, fire, fire. Tulia hivyo, tulia tu, tulia tu. Tayari, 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 moto umepita, tayari, moto umepita, tayari, moto umepita. Hayo yanatoka, yanatoka, yanatoka. Tayari, ondoka, mwache. Hautamchelewesha tena kwa njia hii ya magonjwa. Hautamletea tena hao wagonjwa kwenye hii familia. Hautamletea ugonjwa mara kwa mara. Fire, I command you to come out, out of her. Toka, mwachie, toka, mwachie kwa jina la Yesu Kristo. Tunasema hivi, mwachie, mwachie, mwachie. Uvimbe ulioutengeneza kwenye tumbo lake, yeyuka. Uvimbe mlioutengeneza kwenye tumbo lake, fire, yeyuka, yeyuka kwenye hilo tumbo, yeyuka kwenye hilo tumbo. Hizi operation zinazohesabika mpaka imefika ya tatu, imefika ya saba, imefika ya nane, tumestopisha. Hakuna operation nyingine mtakayoifanya kwa mtu huyu. Toka kwa jina la Yesu.
Naona kingine kiko kwenye tumbo, akitaki kutoka. Kipandisha, panda, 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 panda. Toka kwenye hilo tumbo lake, toka kwenye hilo tumbo lake, toka kwenye hilo tumbo lake, toka kwenye hilo tumbo lake. Haya ni moto, haya ni moto la, haya ni moto, haya ni moto. Toka, toka kwenye hilo tumbo, toka kwenye hilo tumbo, toka kwenye hilo tumbo. Haya, achia, achia. Mnajua kabisa huyu ni kijana anayetegemewa katika familia yake, ni kijana anayetegemewa katika familia yake. Meanza kuleta magonjwa. Sukari ametoa wapi huyu kijana? Ametoa wapi? Mwachie, toka, mwachie, toka, mwachie, mwachie, mwachie kwa damu ya Yesu, mwachie kwa damu ya Yesu. Hapo kwenye TV mwachie, hapo kwenye TV mwachie, mwachie kwa damu ya Yesu, mwachie kwa damu ya Yesu, mwachie. Inua tena mikono yako juu, sema nanyunyiza damu ya Yesu kwenye kiti chochote alichokaa mkuu wa Uajemi kunizuia. Nanyunyiza damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye kiti cha Farao, kwenye kiti cha mkuu wa Uajemi. Damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye kiti cha mkuu wa Uajemi. Kama ni kiti cha kipepo au ni kiti kilichobeba roho za uharibifu za kunizuia nisiende, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu kwenye hicho kiti, kwenye hicho kiti, kwenye hicho kiti, damu ya Yesu. Haya, haya, pokea damu, pokea damu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Aya, peleka, peleka damu, peleka tu, peleka tu, ita tu, peleka damu, peleka damu kwenye hicho kiti. Ndio, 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 damu inaenda, damu inaenda, damu inaenda, damu inaenda, damu inaenda kwenye kiti, kwenye kiti, kwenye kiti, kwenye kiti, kwenye kiti cha enzi. Hiyo hiyo, tayari, tayari, damu inaenda, damu inaenda, damu inaenda kwenye viti mpaka vya familia, viti vya familia, viti vya familia. Damu inaenda, damu inaenda, damu inaenda, viti vya familia. Damu inaenda, damu inaenda kwenye maofisi, damu inaenda kwenye maofisi mbalimbali, damu ina... haya, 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 haya. Damu ya Yesu, damu ya Yesu. Endelea, endelea kuita damu, endelea kuita damu. Ninaona moto, na kuna mtu mwingine anasikia kama ana vibrate, anahisi kama kuna tetemeko la ardhi. Endelea kuita damu. Ninaona viti vikitikiswa, vinatikiswa, vinatikiswa. Kama sapa riapa kasa, riapa kasa, riapa kasa, riapa kasa, riapa kasa. Hivyo vite, hivyo vite, peleka damu, peleka damu. Ndio, peleka damu, peleka damu, peleka damu. Ndio, peleka damu. Sijaona watu wanaomba bado, sijaona watu wanaomba. Ndio, pambana, pambana, pambana. Peleka damu kwenye hivyo viti vya enzi. Ndio, damu Yesu inapita kwenye hivyo viti vya ukoo, viti vya mababu. Ndio, damu Yesu inapita, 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 inaangusha hivyo viti, kila namna ya kiti cha enzi, viti vya ukoo walivyokalishwa mababu kwa ajili ya kukuzuia. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita, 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 kila namna ya kiti kinachokuzuia, hiyo damu inapita, hiyo damu ya Yesu inapita, inatembea, inapita, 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 inapita kwenye ofisi yako, hicho kiti alichokalia huyo bosi wako. Ah, hiyo damu ya Yesu inapita, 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 inapita. Ninaiona hiyo damu ya Yesu inapita, inapita, inaharibu kila namna ya mipango juu ya hicho kiti alichokalia. Inapita, inapita, inapita. Damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu inapita, inapita, ndio inapita, ndio inapita,
Ndiyo inapita, ndiyo inapita, inaangusha, inaangusha kila namna ya kite, kinaanguka, kinadondoka. Ndiyo, piga, piga, piga hicho kiti ndio. Piga hicho kiti ndio, piga hicho kiti ndio. Kiti cha bosi wako, kiti cha ofisi, kiti cha ukoo, kiti cha familia. Ndio, piga hicho kiti, ndio, piga hicho kiti. Ndio, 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 ndio. Kila aliyekalia hicho kiti, tunapeleka damu. Tunapeleka damu, damu ya Yesu inapita. Bado sijaona, piga pambana, piga pambana. Usitoke, ndio, endelea kuomba, endelea kukemea. Chochea, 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 chochea. Peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu, peleka damu ya Yesu. Yes, ndio, endelea, endelea kupeleka damu. Weka mkono wako mmoja kifuani, mwingine nyoosha juu. Endelea tu kupeleka damu. Viti vya enzi vinapigwa, vinapigwa, vinapigwa. Ndio, haki yako inaachiliwa, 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 haki yako inaachiliwa. Hiyo, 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 tayari, tayari, tayari. Damu imeenda, damu imeenda kukutetea. Yes Lord. Unaweza ukatulia kimya pale ulipo. Ukiweza funika macho yako. Kuna kiti kilikuwa kimezuia miaka mingi maisha yako, kinapigwa kama kile kiti cha Farao. Na hilo pepo lilokuwa limetumwa kukuharibu, ndio hilo linalotoka, ndio hilo linalotoka, ndio hilo linalotoka, ndio hilo linalotoka, ndio hilo linalotoka tayari, ndio hilo linalotoka tayari, tayari sasa. Ndio Yesu anafanya operation mwenyewe, ndio yeye Yesu sasa anafanya hiyo operation mwenyewe, ndio yes. Yes! Ndio Yesu sasa anapita. Hicho kiti kimepigwa. Mwache huyu binti asome. Mwache huyu binti asome. Mwache huyu binti asome. Mwache huyu mama apande cheo. Mwachie apande, hiki cheo ni chake. Mwachie, mwachie, mwachie apate huu mkopo. Mwachie apate hicho kibali. Hicho kibali ulichokizuia asipate. Umezuia hicho kibali asipate, hicho kibali muda mrefu. Haya, achia. Fire on you. Achia, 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 achia. Achia, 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 achia. Kuna wengine wako kule nyuma, waombaji tusaidiane. Mtu akidondoka karibu na wewe, unaweza ukatusaidia kumleta huku mbele. Kwa jina la Yesu Kristo, hayaachia, hayaachia, hayaachia. Paka kwenye TV, paka kwenye TV. Kwa damu ya Yesu Kristo. Haki yako iliyozuiliwa muda mrefu, haki yako iliyozuiliwa muda mrefu. Na hicho kiti, tunapeleka damu ya Yesu. Toka, achia, toka. Mwachie kwa damu ya Yesu. Hiyo leseni, hiyo nafasi, hiyo nafasi ni ya kwake. Umeizuia muda mrefu. Mkuu wa Uajemi, pigwa moto. Ni moto, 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 ni moto. Nyosha mkono wa kushoto juu. Yes, ndio. Moto unapita kwenye hiyo mikono. Moto unapita kwenye hiyo mikono. Moto unapita kwenye hiyo mikono. Kuna watu mmevamiwa na magonjwa kuzuia uchumi wako. Tayari Yesu amefika mahali ulipo. Hapo hapo ulipo ndio amefika. Amefika mahali unapotutazama. Amefika tayari, tayari, tayari. Toka, mwache. Toka, mwache. Toka, mwache. Kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Sante Yesu kwa uaminifu na kwa upendo wako. Pigia Yesu makofi mengi. Haleluya. Kuna wengine ambao siku ya Jumapili wanaweza wasiwepo, na una mtoto ambaye anaenda shule kesho. Sio Jumatatu, anaenda kesho.
na ungetamani ufike hapa tuombe au huyo mwanafunzi yupo, sogea hapa mbele tuweze kuomba. Lakini kama siku ya Jumapili utakuepo, tutakuwa na maombi zaidi kwa ajili ya wanafunzi. Lakini inawezekana mtoto wako kesho anaondoka na wengine watoto wako hapa, sogea nao hapa mbele mara moja tuweze kusema neno mbele za Bwana. Waombaji, tusaidiane hawa ambao tayari Mungu ameshawaponya ili tupisha wengine wanaosogea. Kama mwanafunzi au mtoto yupo, sogea naye ukae naye mbele kabisa. Ni mzazi, simama tu hapa tuseme neno kwa ajili yako. Najua Jumapili watumishi wa Mungu watakuwa na maombi ya muda mrefu sana hapa kwa ajili ya kuwaombea wanafunzi, lakini hii ni kwa ajili ya wale ambao kesho wanaondoka. Inua mikono yako juu kwa ajili yao. Hata kama umekaa uwe na amani tu, inua mikono yako juu. Baba, katika jina la Yesu tunakushukuru kwa ajili ya wanafunzi hawa na kwa ajili ya wazazi hawa. Wameinua mikono hii juu kwa ishara ya kuombea watoto wao wanaorudi shule. Wengine wanaondoka kesho, wengine wameshaondoka leo. Tunawafunika kwa damu ya Yesu Kristo. Uko shuleni, wazazi hawawaoni, lakini Jehova nisi wewe unawaona. Tunawafunika damuni mwako wapate kulindwa. Awe ni wa primary, awe ni wa secondary, awe ni level ya advanced secondary, damu yako Yesu ipite ikinena mema ukiwalinda wawapo mashuleni. Tunaenda kinyume na maroho ya uharibifu yanayofuatilia wanafunzi shule na vijana shule. Tunayakataa kwa damu ya Yesu. Hana mamlaka kwa ajili yao. Tabia mbaya, wakutana na marafiki wabaya watakao wafundisha mambo mabaya, tunakataa kwa jina la Yesu. Bwana Yesu wape akili njema ya kuelewa darasani, na waelewe na wafaulu. Inawezekana mwaka uliopita walifeli, lakini mwaka huu tunatangaza ufaulu katika masomo yao katika jina la Yesu. Kwa wale wanafunzi walioko hapa na wale ambao wazazi wamesimama kwa niaba yao, na wote wanaotusikia na wanaotuona mahali popote, na walimu, Bwana, tunawafunika wanapoenda kuanza na hao wanafunzi siku ya Jumatatu. Neema yako ya ajabu iwe pamoja nao katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Pigie Yesu makofi mengi. Naweza mkarudi katika uwepo wa Bwana. Mungu awabariki. Tunawatakia masomo mema. Na tunaomba katika jina la Yesu, wazazi mpate ada kwa ajili ya hawa watoto, wasirudishwe kwa sababu ya ada. Naomba ushike sadaka yako nzuri, na tutaenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku ya leo. Tuendelee kutangaza kuanzia Jumatatu. Tutaanza maombi maalum mpaka tarehe 31 mwezi wa kwanza. Tutakuwa na maombi ya mfululizo hapa tukishirikiana na watumishi wengi hapa tukiwa tunaomba pamoja. Kuna siku ambayo tutaomba, kuna siku ambayo tutafanya maombezi, lakini yote tutakuwa tukielezana. Mkaribishe mwingine, mwambie tuanze mwaka kwa kuomba. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi watawakaribisha na watu wengine? Tuanze mwaka kwa kuomba. Mpigie Yesu makofi mengi mengi. Shika sadaka yako nzuri, na naomba usimame tuweze kuomba kwa ajili ya hiyo sadaka. Na nitamuuliza mwinjilisti Henry aweze kuomba kwa ajili ya sadaka pamoja na kufunga ibada. Karibu. Tuombe. Takatifu Mungu wetu na Baba yetu mbinguni, katika jina la Yesu na damu ya Yesu, asante kwa ajili ya watoto wako tena wamesogea kwenye uso wako na hima dhabahu, na mkononi mwao wameshika dhabihu na sadaka, e Bwana. Nami naomba ikawe ni takatifu na kupendeza mbele za uso wa macho yako, e Bwana, na ikawe ni manukato nzuri. Sadaka zao zikawe ni ulinzi, e Bwana, zikalinde kazi za mikono yao, zikalinde afya zao, zikalinde na watoto wao. Usiwache, e Bwana, uliosopungukia kupitia sadaka hizi, katika jina la Yesu Kristo, jina linalopita majina yote. Amen. Pokea mbaraka wa Bwana. Na Bwana Mungu akubarikie na kukulinda, akuangazie nuru za uso wake akufadhili, akuinulie macho yake na akupe amani. Akubariki Mungu Mwenyezi uingiapo na utokapo, tangu sasa na hata milele. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Shangilie Yesu na makofi mengi. Amen.
karibuni kwa ajili ya kumtolea Mungu sadaka na mwe na usiku mwema kimpendeza Mungu tuonane tena kesho asubuhi amen of the Lord. Something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. Hallelujah today in the house of the Lord. Today in the house of the Lord. Something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. Hallelujah. Hallelujah today. Really something today in the house of the Lord. Something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. Hallelujah today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. Hallelujah. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. Hallelujah today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. Something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. Hallelujah today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord. Hallelujah. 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 In the house of the Lord. There is something today in the house of the Lord.